imeendelea kuimarisha upatikanaji wa rasilimali watu katika sekta ya afya na kuongeza idadi ya watumishi wa kada mbalimbali. Tangu kuanza kwa muhula wa pili wa serikali ya awamu ya sita pekee, jumla ya watumishi 5,000 wameajiriwa na kuongeza idadi ya watumishi katika sekta ya afya kufikia 182,430. Tupige makofi mengi kabisa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kati ya watumishi hao 142,794 sawasawa na 78% wapo katika ngazi ya afya ya msingi, 34,047 sawa na 19% wanafanya kazi katika ngazi ya hospitali ya rufaa za mikoa, kanda maalum, kanda sawa na 3% wapo kwenye mashirika, vyuo vya mafunzo, wakala na idara zilizo chini ya Wizara ya Afya. Juhudi za kuendelea kuajiri watumishi zinaendelea ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya karibu na wananchi ili kwenda kuokoa maisha ya Watanzania zinaendelea. Katika kuendelea kukabiliana na changamoto ya upungufu wa rasilimali watu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeanzisha mpango maalum wa kusomesha na kuongeza wataalamu wa kada mbalimbali katika sekta ya afya. Kupitia mpango huu, serikali inalenga kuongeza idadi ya wataalamu wenye ujuzi wa hali ya juu, kuboresha ubora wa huduma za afya na kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma stahiki kwa wakati. Kuanzia mwaka wa masomo 2015-2016 hadi 2025-2026, kiasi cha shilingi bilioni 52,918,075 kilitengwa kwa ajili ya kuwaendeleza wataalamu bingwa na mabobezi kwa kipindi cha miaka 10 ya wataalamu 8,989. Wataalamu hawa 8,989 wamenufaika na ufadhili wa serikali. Kati yao watumishi 6,169 sawa na 69% wamenufaika katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2021 hadi 2025 kupitia Samia Health Super Specialization Program. Kwa mwaka 2025-2026 pekee, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 13.6 kwa ajili ya mafunzo ya ubingwa na ubingwa bobezi nchini. Kiasi hicho cha fedha kimewezesha ufadhili wa masomo kwa wataalamu wapya katika sekta ya afya 498 na kufanya jumla ya wataalamu wanaofadhiliwa kusomea fani ya ubingwa na ubingwa bobezi katika fani mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa mwaka 2025-2026 kufikia 1,400. Lakini kada zingine zote bado zina mtu mmoja mmoja, na kada ambazo zinakosekana kabisa ni upande wetu wa watoto, palliative care, pediatric genetics kwa sababu magonjwa mengi ya watoto pia yanarithiwa, critical care specialist bado wako kwa kiwango kidogo sana, speech therapist, geriatrician ambao wanahusikana na magonjwa ya wazee, na wauguzi ambao wako specific kwa ajili ya kutibu watoto, na transplant surgeon. Tuna masurgeon lakini hatuna transplant specific surgeon, pamoja na vascular surgeons. Lakini tukija kwenye non-medical staff, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona hapo tuna accountant officers, na utaona kwamba kuna kada zingine utajiuliza kwa nini ziko Muhimbili, kwa sababu this is a national hospital. Utajiuliza kwa nini tuna agricultural officer, alafu kwa nini tuna livestock officer. Tuna kituo chetu ambacho kinahusikana na kuwatibu waliopata urahibu au wenye magonjwa ya akili, ambako inabidi wafanye tiba kwa njia ya kazi, na hawa maafisa wako kule kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini bado tuna